msimu ujao wa ligi kuna tumezungumza na msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Haji Manara ambaye anatueleza juu ya kambi yao hiyo baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hakuongozana na timu kule kiwemo Erasto Nyoni wako nao njiani sasa wanajiandaa kuelekea kwenda kuungana na wenzao lakini pia Haji Manara akazungumzia kuhusiana la Clement Sanga pia tumetaka maoni yake ataacha kweli hawezi kuacha tunaendelea vizuri na kila kitu kiko sawa kwa kuwa na wachezaji ambao ichelewa kidogo kwa sababu ya matatizo ya kifamilia lakini ndani siku mbili hizi baina ya kesho na kesho kutwa tusafiri kule wachezaji waliochelewa ni wepi Rafa Nyoni Medi Kagere na Haruna Niyonzima wao wanaungana washapata visa nadhani ndani ya siku mbili hizi watasafiri na vipi wenzenu wa Young Africans makamu wake amejiuzulu hii leo nyie Simba huko mnapokeaje Yanga kama inameguka kwa kweli sio healthy kwa mchezo mpira wa miguu kwa sababu unajua ili Simba ifanye vizuri na iwepo ni lazima kuwe na Yanga kwa sisi tungetaka wao imara kuliko kuwa hivi inavyotokea na mimi kwangu long sikitisha ni ile sababu ya kujiuzulu kwake kwamba watu wanatishia na mapanga mpira utokee tufikane tufike huko mambo ya mapanga hatuhusu watu mpira mpira ni kitu cha amani sana mpira kazi moja ya kazi za mpira ni kudumisha amani yaani mchezo wenyewe mpira unatumika kwenye kudumisha amani ndio maana vita ya Biafra na Nigeria ilisimama kumpisha King Pele alipokuwa anatembelea Nigeria na timu yake ya Santos vita ilisimamishwa ili Pele na Santos watue pale Lagos vita ikasimama sasa na sisi lazima tujue mpira kazi yake ni amani sio kupigana mapanga hata kama mtu ana matatizo gani hakuna justification ya kupigana mapanga kwa hii nampa pole sana kakaangu Sanga lakini waombe Yanga kipindi hiki watulie hii kipindi sisi tumepitia ingawa hatujafika katika level yao lakini vile vile ni fundisho kwetu kwa baadhi ya wana Simba ambao hawataki mabadiliko wanawapitia Yanga tunaweza tukawapitia sisi kwa sababu ni kwa sababu hiyo yetu kwa sababu nini nakataa mifumo sahihi tunataka kung'ang'ania mifumo hiyo ile dunia haitaki timu inakuwa ina uwezo wa kuendesha klabu ya kulipa mishahara zamani wachezaji walikuwa wajitolea sasa hivi wachezaji wanalipwa maana sisi tunalipwa sasa kama uwezi kukuwa na timu yenye uwezo kifedha utaendeshaje timu ndio maana sisi tumeingia katika muundo huu kwa hiyo ni changamoto kwao warudi chini wakae watengeneze structure mpya waijenge Yanga yao tunaitaka Yanga iliyokuwa imara ili tukifunga tutambe hivi mimi kesho kutwa tutaathiri na wafunga Yanga kuli 5 nitatambaje Yanga ili dhaifu vile nitakuwa naonea tu maana sasa na kucheza timu ya ndondo ni Haji Manara huyo msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba taarifa nyingine ni kuhusiana na timu yetu ya taifa wanawake ya